Susan, wandia anajishughulisha na kumtunza ndama wake wa pekee ambaye amesalia baada ya mama wa ndama huyu kuliwa na chui aliyetoka msitu wa Badea ya wiki jana eneo la ihororo nyeri wandia ni mjane na ng'ombe wake aliyeuliwa ndiye aliyekuwa akitega uchumi cha pekee sasa anasema yumotaabani hapa anaonekana akimpikia uji ndama wake mmoja aliyebakia kwani hana hata maziwa ya kumpa ndama huyu aliyekuwa akinyonya kabla ya mamake kuvamiwa na chui ng'ombe yangu nilikuta kama imeguva nikita kukamua nikakuta kama imekuliwa na, na mnyama wa msituni hatma ya biwandia ni moja inayowakabili wakaazi wanaopakana na msitu wa badea na mlima kenya kwani wengi hulazimika kukadiria hasara kila mara baada ya mifugo wao kuvamiwa na wanyamapori kutoka misitu hii na sasa mimi ningetaka nisaidie kwa maana hiyo ngombendi ilikuwa yani kitu yangu ya muhimu sina kitu ingine kwa boma yangu na mimi ni mama sina msee na niko na watoto watatu kwa mujibu wa afisa msimamizi wa hifadhi ya abadea felix mwangangi kwa wakati huu compensation iko kwa human death yani mwan, binadamu akiwawa ama akiumizwa anasema kuwa tatizo lililoko ni ukosefu wa sheria mwafaka zinazoratibu masuala ya fidia kwa wandia na wengine wengi kama yeye wakaniambia nijue vile nitafanya na, na hizo nyama wenye kukuja kuangalia wakasema hawezi vikiza hata siing elfu mbli waniambia elfu na mia yes. ile kitu ambacho haiyafanyika hiyoayapelekwa haiyapitishwa na parliament ndio iweze ndio mwananji aweze kulipwa mifugo yake ambayo imekuliwa na mnyama ya porini na mswoda wa pori unaotarajiwa kujadiliwa bungeni huenda kawaletea waletea waathiri wa afueni iwapo utapitishwa caroldery kten leo katika makao makuu ya hifadhi ya abadea